Zai baba naenda hakuna kitu ya direct. Hata mimi niko tayari kungangana pale kwa era wote. Kama mtu yote. Kama wewe ni mwanaume, waje kuogopa wanaume wenzao. Mkutanie kwa ballot. Nomination ni yamue. Kama utakuwa msiye, ukue. Wananchi wakiamua ni wewe, ni wewe. Hii mambo ya wewe. Nani nyamaza kidogo. Nakuomba heshima. Naambia mheshimiwa mwenzangu ajitayarishe kwenda kwa ballot. Saa hii venye baba anaenda. Hakuna mtu kudandia kwa koti ya mwingine. Enda mpaka nomination. Wananchi wakiamua, waamue. Wakikwambia enda nyumbani, enda nyumbani. Mambo ya direct odium tumekataa. Vijana wewe. Vijana wewe. Vijana power. Vijana ria. Vijana tumbi. Mimi nasema hivi. Mimi kama Nuru Okanga. Mimi kama Nuru Okanga. Aspirant wa bwana. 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 Nitatuma message ama mtapiga kelele. Tuma message. Mimi nasema hivi. Mimi kama aspirant wa 2027 Horera Ward, ninaambia yule mwenye ako tayari kukuja kwa ODM akuje tupambane na yeye. Naomba hivi kwa jambo moja, baba anaenda Addis Ababa na kawaida baba anatembeanga na Oparanya. Oparanya ndio pia wa baba. Na tunajua Ali Hassan Joho ndiye anabaki jiji. You are wise. You are wise. Hassan Joho anabaki wapi? Hassan Joho anabaki wapi? Hapa. Oparanya wewe endelea kuwa pia wa baba. Fata kule Addis Ababa baba. Baba akiitisha maji unampea. Baba akiitisha tishu unampea. Baba akiitisha serviette unampea. Na wewe Ali Hassan Joho, linda hii chama na nguvu zote. Kwa sababu Ali Hassan Joho, hata kama ulikula pesa ya Azimio, wewe ni mwanaume. Vijana oi! Vijana oi! Si tunaongea ukweli? Si mimi naongea ukweli? So Ali Hassan Joho, ulinde hii chama kama chama yako. Niliona juzi mtu mwingine akisema ya kwamba ati chama yezi peanwa kando na Mjaluo. Hiyo ni ukabila hali ya juu. Hii chama si ya Mjaluo. Chama ni ya Kenya mzima. Chama ni kama kinembe ya nyaka. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa. Yo, this is Kushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sawa wewe finya.